Kwa sababu ama blue. Ma blue, ndio. Unaona kama hapa hivi na cross za white. Sisi tukapa kuficha white, unaona kama hapa kufichua. Wewe unanibeba fala wewe. Unaka blue kadogo. Ka blue gani? Mimi niko nasema blue pia, una kichi? Na usibishana bishana na mimi kama hii side. Unasimama hapo sasa usaidie kaje. Kwa nini? Sasa za room. Unataka? Unakumbuka zile stingo nilikupea? Nakupea hizo lesson. Tisa mgogoni. Tisa mgogoni hapa hapa hivi. Acha kierere. Nikiongea unalipa? Nalipa. Unalipa nini? Hapa unalisten mzee. Unalipa nini hapa? Hakuna. Sasa nataka hivi. Unacheki. Ukishamshika hivi, unaingia pori. Unamwingia pori. Pori. Si pori, pori mtu aingi hivi. Hii ni dagare. Unamwingia pori. Sawa. Pori? Unamtoka kwenye kwa hapo. Si ndio hiyo? Unapata? Ndio maana ni day 1. Nataka uje shughuli fiti. Fiti. Leo siku ya kwanza, inataka first day impression. Una get? First day impression. Mbenye una do, ndio itadetermine kada kupatia job ke? Mimi nao siwezi kuangusha. Na kwezi niangusha, si ndio? Kuangusha mimi. Ukiniangusha unyo utaona fire, thunder. Unaona? Thunder. Thunder. Thunder ni radi, unagi? Ndio hizo sasa. Sasa hii, hebu cheki hapa hivyo. Hebu cheki, cheki pima rada tiketeki afuna masaa hapa. Kuna msana kama? Kuna mzibitinga na kama hapa hivi matua za mse. Unasema mimi? Cheki hiyo tubo. Ah, hiyo si kitu. Sasa hiyo tubo hiyo unavenya meunga wewe. Huyo, ndio kanono. Eki yeka fati, hizo ni nyake, hizo si kuunga. Ule una ukimpiga 91 safi. Eh? Ana sweat anaanguka chini ana faint unamtoka anga baridi. Sasa nini sweat ndio umpige hiyo ni lana. Kwa nataka kunduma kwa kazi. Example. Nikulete kwa kazi kama lana alafu unataka kunisend kwa kazi. Acha ufala wewe. Sasa ingia janga. Ingia. Enda mkute. Mkute umpige kisa. Ah! Ah, dingo. Dingo, dingo. Dingo mpiga nini? Leo huyu amegeuziwa huyu. Wewe umegeuziwa huyu. Dingo. Unakunyanya.